Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni jinsi ya kupika pilipili ya sambaro ya papayu na maembe, tamu sana na kwa njia rahisi. Yani hii pilipili ni tamu sana ajabu ambayo unaweza tulea kwa biryani, pilau ama kitu chochote ambacho utakachopendelea. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu leo, utahitaji papayu bichi ambalo limegratiwa, nitatumia kikombe kimoja na robo. Karoti mbili ambazo zimeparwa ama kugratiwa. Kabeji moja kikombe kimoja. Na hapa niko na ndimu ama pia unaweza kutumia limau. Na hapa niko na pilipili za habanero ama pia wengine wanaita pilipili mbuzi kiasi. Pilipili boga za rangi tofauti. Manjano kijiko kimoja kidogo. Chumvi kiasi chako. Mbegu za rai kijiko kimoja chakula. Na mwisho kabisa utahitaji kikombe kimoja cha embe ambalo lililoiva kiasi. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu kutengeneza hii pilipili ya sambaro. Katika sufuria yako ama katika pan utaweka mafuta takribani vijiko vitatu mpaka vinne vya kula na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto kiasi utaweka kijiko kimoja chakula cha mbegu za rai na utakoroga kiasi cha dakika moja. Na kisha utafuatilia na kuweka kikombe kimoja cha kabeji ambalo limekatwa kama hivyo na utakoroga kiasi cha dakika mbili mpaka tatu. Alafu utaweka papayu lako bichi ambalo limegratiwa na utakoroga kwa haraka. Fatia na kuweka karoti zako ambazo zimeparwa ama kugratiwa na utaweka na pilipili boga za rangi tofauti pamoja na pilipili zako mbuzi ama pilipili za habanero na utachanganya kiasi cha dakika moja mpaka mbili. Na kisha utafuatilia na kuweka embe ambalo limeparwa ama kugratiwa na utaendelea kuchanganya kiasi cha dakika moja. Na kisha utaweka kijiko kimoja chakula cha manjano pamoja na chumvi kiasi chako na utachanganya vizuri kiasi cha dakika moja hivi, alafu utafunika pilipili yako uache ipikike kama dakika mbili. Mwisho kabisa utaweka maji ya ndimu ama pia unaweza kutumia maji ya limau na utachanganya kwa haraka, alafu utafunika pilipili yako uache ipikike kwa dakika tatu. Ukishaona pilipili yako imekuwa kavu, basi pilipili yako iko tayari. Na ikiwa utataka maboga yako yawe malaini, utawacha pilipili yako iendelee kupikika mpaka maboga yako yawe malaini. Na pilipili yetu ya sambaro ya papayu na maembe iko tayari kama unavyoona katika video. Na andaa pilipili yako katika kibakuli, unaweza kuweka katika container na inaweza kukaa kwa muda ya wiki mbili mpaka tatu. Na pilipili yetu ya sambaro ya papayu na maembe iko tayari kama unavyoona katika video. Yani hii pilipili ni tamu sana ajabu, na enjoy kwa chakula chako kama ni biryani ama pilau ama kitu chochote ambacho utakachopendelea, na enjoy pilipili yako ya sambaro. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuangalia recipes zingine za pilipili, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuangalia recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kukomenta hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, Rukias Kitchen, kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.